Hizi ni dakika 90 ndani ya Maoni. Tunaenda kuangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa jana katika uwanja wa CCM Kirumba, na leo niko na Olais Ole na Sylvester Chacha. Tutaenda kuziangazia dakika 90 ndani ya Maoni kwa dakika chache sana. Mimi naitwa Nathaniel Gilbert, ndio nitakuwa nikiongoza jahazi katika dakika 90 Maoni. Karibu. Sasa tuanze na kikosi cha Ruvu Shooting chini ya Charles Boniface Mkwasa, master. Kikosi kilianzaje mwana Olais? Kikosi kilianza kama unavyoona hapa, goalkeeper alikuwa Abdul Rashid, namba 2 alikuwa Elias Charles Manyama, namba 4 alikuwa Nisimama Kasi Mkolea, namba 5 alikuwa Pastor Joni, namba 3 Patrick William, namba 7 alisimama Shabani, namba 6 alisimama Zuberi Dani, namba 8 alisimama Shabani Msara, namba 11 alisimama Abdulrahman Musa, namba 10 alimaliza Sufuri Maganga, namba 10 namba 7 akasimama Richard. Kwa hiyo 4-3-3. Labda kwa nini Mkwasa aliamua kwanza na hii 4-3-3? Alianza kwa 4-3-3 kwa sababu Simba ni wazuri kwenye kushambulia. Kwa aliamua kwanza na wachezaji watatu juu, watatu katikati ili kuleta balance katika kushambulia na kuzuia mashambulizi ya Simba, kwa sababu Simba kwa wazuri sana kupitia katikati. Kwa kwanza na wachezaji watatu, maana yake inakupa option baadaye kuzuma ganga atasimama kwa juu, na Musa atashuka kusaidiana na Sylvester Manyama, na Richard atashuka kusaidiana na William Patrick kuongeza idadi ya walinzi hapa katikati. Kwa atakuwa tano. Sawa. Juma Nyoso wote tunamfahamu, amekuwa miaka mingi katika ligi kuu. Jana nadhani aliplay part yake kama key player wa Ruvu Shooting. Kwa upande wa defensive, Juma Nyoso alionyesha experience kubwa, kwa sababu tayari ashacheza timu kubwa, ashacheza Simba na Daraja la Shuga. Kwa hiyo kwa kwake tu hapa ndio anaonyesha kwamba ni mchezaji mzoefu, alikuwa na monitor kina Mkasi Mkolea na Juma Nyama kwa kushambulia na kusaidiana na Zubeda Dani ambaye pia naye ni mzoefu katika ligi. Sasa nadhani nini kilimwasili Nyoso akatoka mchezoni alipaka nyekundu na nani kipaki Rashid. Unadhani kadi nyekundu ziliasili mchezo na mipango ya mwalimu Mkwasa? Kimevyo lazima una mchezaji na kutolewa kwa kadi nyekundu alafu unacheza na timu kama Simba, kimevyo lazima kujaribu. Kilichosababisha Juma Nyoso kutoa kadi ni goli ambalo ni blocker alisababisha. Waliruhusu goli la mapema dakika 14, goli ambalo lilifanya wachezaji wa Ruvu Shooting wote kutoka mchezoni, na unapojua Juma Nyoso huwa anakuwa na hasira sana. Ndio. Kwa hiyo baada ya kumchezea Rafael Boko mpira mrefu uliopigwa kichwa, akaruka naye baada ya kupiga kichwa akabidi akamcheza Rafael Boko kwa ujio, hali ambayo ilimpelekea kupewa kadi ya njano. Lakini baadaye kipindi cha pili mpira ulipoanza akacheza rafu nyingine isiyokuwa na maana baada ya kupiga Shomari Kapombe kama kiwiko, kwa akatoa njano ambayo ilimpeleka moja kwa moja kupewa kadi. Sawa, tunarejea tuongee sasa upande wa Didier Gomez Darosa. Sylvester, kikosi kilianzaje? Kwa nini mwalimu alianza na 4-4-2? Kwa jana Darosa alianza na 4-4-2 ambapo golini alisimama Aishi Manula, wakati bavu wa kulia alisimama Shomari Kapombe, ndio kushoto alikuwa Mwalimu Hussein Zimbwe, lakini namba 4 alisimama Kennedy Juma, wakati namba 5 alikuwa Simanzia Elastin Mkongo. Kwa upande katikati alisimama Tadeo Rwanga pamoja na Lali Gwale, lakini pembeni his wings alisimama Hassan Dilunga na Luis Mixon. Ndio kwa tunajua Gwale sio nzuri sana kwenye kukaba, kwa hiyo Hassan Dilunga na Luis Mixon walikuwa wanakuja kuchangia Tadeo Rwanga. Ndio. Lakini pia mbele aliamua kuanza na Chris Mungalu pamoja na Jimbo. Alianza na Jimbo pamoja na Chris Mungalu kwa sababu ya defense ya Ruvu Shooting. Kila mmoja anaelewa ni kwa jinsi gani anacheza kwa kutumia mguu mmoja. Kwa hiyo kwa na Mungalu na Mbofu inaweza kupatengenezea tension in defense ya Ruvu Shooting. Okay, sawa. Tuweza kumuona Pascal Sijiwa. Kukosekana kwake kuileta mtikisiko katika dala mizi ikamisha na Joshua Nyango mmoja na kwepo. Kwa mechi ya jana yani hakuna aliyemkumbuka Pascal, yani hakuna shabiki wa Simba ambaye aliondoka akimkumbuka Pascal kutokana na uzoefu alionao Elaston Yoni. Lakini pia kwa Kennedy Juma, kwanza naye kwa vile mkoani ni mchezaji ambaye anavielewa vizuri kiwanja cha mkoani, kwa hiyo Kennedy Juma aliweza kupartner vizuri na Elaston Yoni, kizingatia kwa Kennedy Juma kazi zote chafu na uwezo wa kuzifanya, kwa Elaston Yoni experience yake kuweza kuwapanga hawa kwenda mbele na kumonitor timu iweze kusaidia hata watu kwa msao si Pascal wao pamoja na Joshua Nyango. Okay, sasa nadhani Simba alifaulu wapi? Alifaulu wapi kwenye mechi ya jana mpaka anapata bao 3-0? John Boko, Chris Mushi, Bamugalu na John Boko tena kwa penalty.
Kwa sehemu ambayo tutamsifu kocha Darosa, nahisi ni kwanza na washambuliaji wawili, lakini pia nakuwa na backup ya mtu kama Morrison kwenye bench. Ni kitu ambacho kiliweza kuwasumbua sana na shooting. Kwanza na Mungaro na Moko ni kitu ambacho kiliweza kusababisha hata Jumanyoso kutoka mchezoni mapema sana. Ili hawa watu wawili hapa mbele waliwavuruga sana na shooting. Bila shaka ili eneo hapa mbele kati ya Mungaro na Moko na ile backup ya Bernard Morrison cha pili iliwavuruga kabisa. Bwana, hii ni dakika 90 ubaoni. Tunarejea hivi punde baada ya kupata break fupi. Tunarudi kuangalia tactics zilikuwa nyakati ya Didier Gomes da Rosa na Masau William. Ubaoni, tunarejea hivi punde baada ya kuangalia, tunakuja kuona tactics sasa, mfumo, nani alifeli wapi, nani alifaulu wapi. Tunakuja kuangalia Boniface Mkwasa kimbinu zaidi na Didier Gomes kimbinu zaidi.